será, será, orera, orera. Orera, orera, orera ndi kutapu. Mimi kwa tapu nyamaza, usilie sela. Mimi kwa tapu. Babako ni manga. Mama, shauri gani? Mtu wangu analia tu kila siku namna hii. Kwa shauri ya? Njaa. Njaa kitu gani? Ya maziwa. Na babake? Babake si anafanya kazi Kisumu. Na chakula? Hapeani. Nguo? Hapeani. School fees? Hapeani. Na mimba? Anapeana. Peke yake? Hey. Anafikiria? Anafikiria kupeana mimba ni utamu. Na kumbe? Ni utamu kwake, lakini kwangu ni uchungu. Ni uchungu? Ndio. Kwa hivyo? Kwa hivyo wanaume afadhali muhurumie wanawake. Kusa? Sindio? Kambani uchungu? Hey. Naona ukiangalia nyumba mtu? Ukiona kama si nzuri, ni ubongo yake. Na akili yake? Akili yake ndio mbaya. Anafikiria? Anafikiria neno moja peke yake. Kupeana mimba? Peke yake. Maisha? Ajui. Nguo? Ajui. Na mwanamke ataka namna gani? Mwanamke ataka atembelee nguo 888. 888? Hey. Zote afae? Hapana. Manake nguo kubwa hii 8. Kamisi? 8. Asikari wa geti? 8. Wote? 888. Wewe ndio? Wewe ndio mwanaume. Very nice, very nice. Wewe ndio mwana? Wewe ndio mwanaume. Kuliko kutembelea nguo mo? Moja. Peke yake? Peke yake. Watu naangalia nini? Unaangalia Kisumu. Kisumu ya mama? Hey. Ataka afanye nini? Apiche. Kisumu? Hey, iwe na time. Time ya kuona bado. Si akitembea kwa njia watu waona Kisumu. Unaona Kisumu? Wewe ni mjinga. Wewe ndio mwanamume mjinga? Ndio. Ukiwa umesoma? Ukiwa umesoma tunakuita education without wisdom. Very nice. Education without wisdom. Hey. Better. Better education with wisdom. Very nice. Better education with wisdom. Hey. Kuliko? Kuliko education without wisdom. Manake? Anapeana mimba na bibi hana nguo. Oh, kwa? Amejua. Na maana? Ajui. Mimba? Anapeana. Na maana? Ajui. Maana ni kitu muhimu? Maana ni kitu muhimu. Kwa kila neno? Sindio. Upeana mimba? Na maana. Avae? Na maana. Sabuni? Na maana. Nyumba? Na maana. Huyo ndio? Huyo ndio mwanaume. Na wanaume wengi nafikiri namna gani? Wanaume wengi nafikiria kupeana mimba, wewe ni mwanaume. Oh, akiona bibi yake kama iko na mimba eh? Eh, anajua yeye ni mwanaume. Kumbe ni ujinga. Olufuno lubacha kubanu msialo. Bosi lumekulanga ngalakala. Abagwayanja shemu biesa. Mimi nakuuliza mama. Hebu niulize. Na mimi naona watu wengine na wao bibi mbili au tatu au nne. Ni vizuri? Kama ungali mzima hata nikikueleza ni vibaya uwezi kusikia. Lazima? Lazima ufike kwa alama. Ya ubaya? Hey. Kama? Kama ukifariki, ukifufuka, utajua kweli kabisa bibi mmoja ndio mzuri. Kwa maana? Kwa maana bibi mkubwa analia tu, analala pande hii. Wenyewe walie. Na mwingine? Alisomeza huku. Wenyewe walie. Na nalia? Dada yako nalianga nduku yangu, ndugu yangu. Nilikuambia nipa sura ukakataa, ndio hawa. Ndio hawa. Wametoroka eh? Wamekutoroka.